San Bonifazi. Unaweza pata na jependa pambo kwa kweli. Kiu cha mwana gambo ikibilia kweli aiwezi kosa jambo. Jupambo ni vazi na kiu ya mgambo ikilia. Tunajua ilo daidisha hivi. Na kama sija kamilika basi kamilisha wewe. Kwa kweli wahenga walituambia kweli. Kama nimedanganya basi sijui nini. Lakini mimi ilo ni ndilo nilojiluwalo. Kweli pambo ni vazi. Pambo ni